online. Mheshimiwa, our villager. Mweko. Aya, gekira inegeza toiguana negeza onake, teithiriria single mother. Mheshimiwa, reu ni wewe iguru. Andu a Nyaikuru muriega. Andu a nyumba itu muriega. Muri okuo. No mwiyumiririe. Ona maundu maritu ha. Mutikamake Ngai ari ogiteini. Yake kionene na giothingu. Na nidake na muno Naikuru ndiuka kumucerera. Nimurenda njuke Naikuru. Nidake na muno nimukenaga ni kameme kayo ka muingi. Na mugakera ni wakirumba. Na nini okuona ndiramwiciria muno andu a nyumba itu. Na ndirakoma ngiciria uhoro wanyu. Na nithengio ni mahoya manyu. Na wendo uria munyonetie. Nidakirwo hena single mother aracangirwo. Ona nini nguikiriria ngiri magana meri nigetha. Niguo. Na riu no ndiragicira na andu. Aya, shikilieni arekererie. Aya, thie na mbere mheshimiwa. No ndiracira na mabishopu maitu. Bishopu. Ire. Ndiraririe wega mabishopu ma Catholic. No ndiracira na agency, no ndiracira na andu a biacara. Na kahinda gakinya ni turirikanira uri thabarira tuguthie. Ni tuguthie hamwe. Twi hamwe andu aitu. Ngai witu amurathime. Amwike wega. Amugitire kuma kwi ndwari. Amwaramirie mihaka. Murori magukumia. Ni ndimwendete muno andu a nyumba itu. Thayu, thayu, thayu. Asante. Amen. Wapi nduru ya Rigiji? Rĩu athikĩrĩriai, ndũkanatige kwĩhoka Ngai, ndũkanatige kwĩhoka. Mũtumia ũgũkĩte atarĩ onake na ciana ciake na ciana ciake cikaraga na mami wao. Rĩu arorete half a million ona nĩ akinyia. Rĩu ena ngiri magana mũgwanja ũyũ, na kwa sababu Churchill amekuja na amepata tukifanya na kwa sababu Churchill amekuja na amepata tukifanya compassion, wacha hata yeye aseme atashikilia huyu mama na nini. Nakuru Nakuru, wapi mikono ya watu wa Nakuru? Wapi makofi ya Modern Furniture? Na wapi makofi ya JCM? Hey, great to see all of you. Mmefurahi? Mmefurahi Modern Furniture imekuja hapa? Nataka nisikie shangwe vigelegele kwa Mwenyezi Mungu. Marake Mungu ndiye ametuwezesha tufike hapa na kwa Murage kufika hapa, au sio? Sasa nimesikia kuna jambo hapa. Ati? Ati? Bishop. Yes. Father Bishop, thank you so much for giving me an opportunity. Karibu. Endelea. Asante. Nifanyaje? Sasa huyu mama. Naam. Tumeamua hata kama hatutabadilisha maisha ya hawa wote. Yeah. Huyu mama nilikuwa nahubiri hapa. Yeah. Akaanza kulia. Nikamuita na nikasikia ile shida ako nayo. Na huyu mama tukaamua tutambadilishia maisha kabisa. Oh, compassion. At least angaliage duka ya Murage anasema maisha yangu yalibadilikia pale. Awesome. Na sasa sisi tumempea kile tulikuwa nacho. Yeah. Kiongozi wetu anaitwa Rigiji ameongeza. Yeah. Sasa na wewe saidia huyu mundu wa nyumba. Yeah. Ukumbukage kuna mahali uliguza moyo wa mtu Nakuru. Amen. Na nimesikia mheshimiwa Rigiji amepeana 200,000. Aya, mimi sina 200,000 sahi. Tutatoa 00 kadhaa zile ziko huko mwisho. Wacha nikwamie kwa 20,000. Wanapo. Pigia Churchill makofi. Mnataka Churchill show ikuje Nakuru? Tulete Professor Hamo nyumbani? Tulete lini? Nitaongea na Bishop lini? Na ni mimi nitakuja kuhubiri. Si ndio?
akisema akisema atakuja na niite mtakuja nibadilishe maisha ingine. Awesome. Muthenya wa umuthi ni wathie wega muno kairetu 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 gaitu kairetu gaituri ukwira ndo aya ma aya nuona ekaide mwire sikiliza sikiliza ebu sikiliza ndienda kumufundithia ngerekano ohuthu muno tamaka uyu nigetha ambate haha ateithikiri oirwo nia oirwo nia ndo aria methi uhuthira ciugo ici wachiria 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 kanzu oirwo nia ndo aria methi itiguo ndaguthaitha ndukanamene andu aria methi tondu wewi igu andu aya aguku na ikuru gwitu kwenda kumera atia kairitu ndiona ciugo nini ngiuga wa mbere o ta uria bishop auga ati ngoro iguanagira tha na ati ngai ni aririkanaga aria mariganiire tondu nie ndioi ona ndiri ndarota ati ngai no anginyie haha no ni ndirakiraga ngahoya ngai ta single mother hwaĩ ndirendagia thogithi haha soja aria makoragwo haha turari na uhwaĩ na ndiraingira space koguo ni ndiramenyaga murage ni arahingura umuthi na kuna jama wa boda alikuwa hapa akachukua socks ya 150 akaniambia atanilipa leo so nikamwambia haina shida leo tutapatana juu murage anafungua na ninguka kwendia no rushini riria njokire jigire thogithi ciakwa ciha tuka wash na bag andu angi ni majoi lakini nilikuwa tu na jambo moja kwa moyo like sikuwa najua nini na niongelesha wakati nilijua murage ni mtoto wa single mother niliambia Mungu hata mimi kama single mother niko na watoto watatu chukua mtoto wangu mmoja umfanye murage na sikujua Mungu atatumia injia leo so nitawaambia tu ekeni tu tumaini kwa Mungu ya kwamba siku ikifika hakuna mwanadamu atabadilisha na kungoja Mungu sana ya kwamba anaweza kutoa chini ya kuweke juu bila hata wewe kujua sikujua na sikuwaifikiria Mungu awabariki na pia yote ambaye alikuwa katika hali yenye niko nayo nimekomboa nyumba hapa free area ya 2500 nakaa hapo mimi nalala chini na mattress naamka asubuhi nachukua socks lakini Mungu leo mwenye amenikumbuka awakumbuke nyinyi wote amen amen mpigieni Yesu makofi sasa naomba tutapewa njia ili niende pale tukiwa na kina baby top tafadhali tutulie kidogo nigetha andu magie na mweke wa kuingira dukeriko na aria mekwendaga kugurira murage kindu umuthi mone mweke wa kuingira magure niguo hala tukimaliza hapa sote tunaingia pale kwa hema tuende Churchill atugongeshe si ni ukweli sasa mimi nataka kusema Mungu awabariki rekea ndi muhoere tugithi haria acha niwaombe Baba wetu wa mbinguni katika jina la Yesu ninakushukuru jioni ya leo sababu umetenda mema. Asante baba yetu wa mbinguni kwa sababu neema na kibali chako kimekuwa hapa na kwa sababu ya kumkumbuka ndugu yangu Murage na kumtendea mema. Na siku leo Bwana ulijua ya kwamba mambo mazuri yatatendeka hapa Nakuru na pia kuna maisha yatabadilika. Nataka kuomba kila mtu ambaye amenyoosha mkono wake kusaidia huyu Merian. Bwana kumbuka mifuko yao chochote wafanyacho katika maisha kinawili na wapate kufaulu. Bariki hao watu wetu wa Nakuru mudu wothe ngai wa matuini werorera kiundu kiria kiahanika haha neriria ngai wa matuini ndaguthaitha matuko mao matigathie muno utacemanitie na ibatari yao na niye ni njuya ni magacoko hariwe na riria wamuraga andu thini wa ibukuria mathayo itano megetha mathie makirathi magamicie na kundu wamerire kuria guothe mugatonya muge kugie na thayo twahoya ndukeria ge na thayo ndukeria ngai ndikanahie ndukeria ndikanaiyo murage ndakana mihinge ni giconoko ndahoya ngai uturi o munyitiriire ariye kwandeka kuu ni mekwihokeka tari wira wao mararuta rathima andu aya othe rathima wa kiruba ngai wa matuini ni kugia na ngoro ya tha iria uheanite rathima mundu wothe wa tabrukia guoko gwake rathima mundu wothe wa iguatha tondu ngai we ni ukenagio ni aiguanirithe giturathime no twike wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uguo niguo twahoya. Kwa hivyo tutapewa njia pale tuende pale tufungue duka. Right, thank you so much. Wapi makofi ya Bishop Ben? Aya DJ Dereda tokele rwebo wa Mary Lincoln. Okay, haha toke higora duka. Wapi nduru ya Mary Lincoln? DJ